Kwa hiyo kama nilivyokuambia, usiniangushe tafadhali, wanafika leo. Wageni wetu wanafika leo. Wewe ni baba mzazi wa Ana. Usisahau hilo. Kumbuka hiyo ni pesa. Usicheze na pesa. Leo mamangu anaenda kufurahi sana kiukweli. Kama ndoto vile jamani. Aise, yanapo na tamani tuwe kufika. Usijali, hii ni kitu ya kawaida. Madam leo ni safari ya kwenda kumuona, haina neno. Ingekuwa ngumu sana kama ilikuwa ni safari ya kwenda kujitambulisha kabisa. Si unajua mila zetu venye zinakuanga, mambo ni mengi, maana ati kunakuwa kuna wazee, kuna vitu mingi mingi. Lakini kwa kuwa ni safari ya kwenda kumsalimia na kujua vipi anakuaga, hii hainaga shida sana. Muhimu sasa ni sisi sasa kujiweka tayari na kuweka hisia zetu wazi kwamba ni kitu kinaendelea baina yetu, ili basi tukienda kufanya zile prosesi za wedding kusiwe na tabu wala kusiwe na jamu. Ni kweli kabisa unayoyasema. Yaani prosesi za kwanza ndoa, kwanza unakuta watu wengi. Sasa hivi tumekuta watu wamejaa hadi aibu. Lakini ya leo sio ngumu kivile. Lakini kipenzi, fanya basi upesi uweze kunioa. Mimi nahitaji mimi mke wako halali. Si unajua kwanza ningependeza zaidi kwani kama sasa hivi nilikuwa tushafunga ndoa. Lakini sio mbaya. Mimi naomba tu jitahidi ili tuweze kufunga ndoa mapema. Au unasemaje kipenzi changu? Habari yako kwini? Unaitwa na bosi wahi? Ha! Mele, useme hivyo, ni kweli? Ni kweli Mele naitwa? Mele, ni kweli kabisa naitwa? Ah, maskini. Ndo basi tena. Bosi, shikamo. Bosi, nimeitika wito. Oh, Malabu, unaweza ukaketi? Ati nimekuita kwa jambo moja tu. Jambo lenyewe ni kwamba kamati ya maadili ya hapo ofisini imekaa kwa muda mrefu sana. Imechunguza tabia zako, imekuona kwamba hauna sifa za kuendelea hapa kazini. Maana umekuwa mchonganishi, mtu wa maneno maneno, lakini pia hata utovu wa nidhamu. Kwa hivyo sasa kamati imependekeza kwamba inabidi usimame kazi kwa muda usiojulikana. Na utaitwa sasa pale itakapohitajika kama itaonekana kwamba nafasi yako ina umuhimu tena hapa kazini. Ila kuanzia sasa itabidi usimame kazi, utapewa taarifa na utapewa mshahara wako kwa siku zilizokuwa umefanyia kazi mwezi huu. Ili kuonyesha kwamba kampuni hii haina mambo ya dhuluma na vitu vingine, inahakikisha na kulipa stahiki zako zote ambazo umezifanyia kazi tena kwa wakati bila kukuchelewesha kabisa. Asante sana. Au labda una la kuzungumza? Ha, bosi. Bosi. Bosi, naomba nisamehe bosi wangu. Siwezi kurudia tena. Kumbuka mimi ni mwanadamu. Sijakamilika bosi. Nilipitwa mtu bosi wangu. Bosi, mimi na maisha magumu sana. Yaani mimi nyumbani, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Mamangu ni mzee sana bosi, ananitegemea mimi. Bosi, maisha yangu, zamana maisha yangu unayo wewe. Naomba unisamehe sana. Naahidi kubadilika bosi wangu. Naahidi kubadilika sehemu kubwa sana bosi wangu. Nisamehe sana bosi. Nisamehe bosi, mimi sina pa kwenda. Sina pa kushika tofauti na hapa. Nakuahidi. Nakuahidi bosi wangu, nisamehe. Nakuomba. Bwana Kazora, karibu sana. Habari za mida tena? Asante. Alhamdulillah. Habari za mida? Ni njema. Habari yako, daktari? Bwana Kazora, habari yangu ni njema kabisa. Nadhani leo nahitaji nikupe mrejesho sasa. Nahitaji nikuruhusu tu kabisa kwamba leo utaweza kwenda na mkeo Sofia nyumbani, lakini kuna tahadhari nyingi sana ya fauzi uzichukue, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba mke wako bado hali ya mtoto tumboni sio nzuri, sio nzuri sana kama tunavyoweza
kuomba kila mara, lakini kuna tahadhari ambazo inabidi uzichukue. Jiepushe sana na kumuudhi mke wako mara kwa mara, kumfanya akahusika kwenye kazi nzito, kufanya kazi muda mrefu, lakini pia umtoe katika migogoro isiyo ya lazima. Jitahidi sana, kwa sababu mke wako huu ni ujauzito wake wa mara ya kwanza, na kama unavyojua kila mwanamke huwa anakuwa na tabia zake za ujauzito. Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru kuona leo rasmi namchukua mke wangu kipenzi. Kwa kweli nilimisi sana, japo nilikuwa naonana naye mara kwa mara. Lakini pia bwana daktari, naomba nikuambie jambo moja. Najitahidi sana kulinda afya ya mke wangu, japokuwa ajali hii ilitokea nje na nyumba yangu. Kwa kweli nitazingatia sana, na namwomba Mwenyezi Mungu ajalie mtoto wetu tumboni awe salama, au abakie kuwa salama, maana uchu ndiyo furaha yetu, hiyo ndiyo amani yetu. Nashukuru sana sana tu. Namsubiria hapa, najua sasa hivi upo kwa daktari, akitoka tu ni naye. Yaani mimi nataka namba tu, nasikia ana pesa huyo. Ya Rabbi, nikimpata mimi huyo. Aha, yani nafasi sitaichezea. Lakini kishapata namba yake inatosha. Nitajua mimi nitafanya nini. Ngoja apite. Kwini, kwini. Uliniwekea mtego ili niachike mimi. Huu mguu ni wa kwako. Nakuja huko huko kwenu. Uzo nimeshapajua. Nimeshapajua. Utanitambua mimi ni nani kwini? Yaani ni bora kweli uishi na mtu mchawi kuliko mtu muongo jamani. Ona sasa maisha yangu sasa hivi. Sina mume mimi. Hata sijui atarudi lini kwangu. Sasa ya huyu chaumbea. Jamani, na mimi kwa nilimsikiliza lakini. Lakini dawa yake ninao mkononi. Kuja mimi niende. Nitajua nitakacho kufanyia huko na mamako. Nitajua. Samahani bosi. Bila, samahani dada. Vipi? Boss Kazola, samahani lakini kama nitakukwaza. Mimi nilikuwa naomba unisaidie namba yako. Nisaidie namba yako. Si unajua tena sasa hivi Madam Sofia ni mjamzito. Inatakiwa awe karibu na mtu wa huduma ili asipate madhara ya aina yoyote. Ni kweli kabisa. Nisaidie namba. Ni jambo jema sana. Asante kwa kuonyesha kujali familia yangu na mke wangu kipenzi. Lakini kuhusu swala la namba usijali. Tukipata shida tutapiga huduma kwa wateja na tutahitaji msaada wa kwanza. Kwa hivyo ikitokea tumepata dharura tutapiga namba ya dharura kama mwanzo. Na wewe utakuwepo hapa, maana hiki ni kituo chetu. Kwa hiyo namba achana nazo. Achana nazo tu namba. Utakapohitaji kutoa msaada, utatoa msaada, wala usijali. Unajua Boss Kazola, namba ni muhimu sana. Tena wakati kama huu alivyokuwa mke wako, Boss Kazola. Kwani shida ni nini? Shida ni namba au afya ya mke wangu? Afya ya mke wako. Basi, kama ni afya ya mke wangu iko chini ya uongozi wa Mwenyezi Mungu, na uangalizi uko chini yangu, nadhani naomba tuishie hapo. Sasa inabidi nione namna ya kufanya kazi sasa. Namshukuru Mungu sasa hakuna kitu kinachonisumbua kwenye ubongo wangu. Kama kilivyokuwa mwanzo, ilikuwa wazo linalonisumbua sana ilikuwa ni Sofia kila mara. Nashukuru sasa Sofia ametoka kichwani mwangu. Sasa kuna jambo moja tunabidi nifanye kazi. Lakini bado sina mtaji wa kutosha. Si nilitumia wazo la mdogo wangu Shamira alionishauri kwamba niuze ile gari langu niweze kufungua car washing. Ni kweli naweza nikafungua car washing, lakini
Nahitaji uwekezaji mkubwa sana ili walau kazi yangu iwe tofauti na watu wengine. Hapa mimi nadhani nina haja sasa kwenda kujishusha tu kwa bwana Kazola ili aweze kunisaidia. Nitamwambia tu kweli kwamba sisi sina mpango tena na mkeo. Yule kweli sio mke wangu tena. Yule ni mke wa Kazola. Kila mmoja analifahamu hilo. Istoshe nilichogundua bwana Kazola ni mtu mwenye huruma sana. Kwa hivyo ikitokea nikaenda walau kumlilia hali hawezi akacha kunisaidia walau kiasi cha milioni mbili. Lakini pia nijaribu kwenda kumomba kazi ya ulinzi. Najua atapata aibu tu. Atapata aibu, atanipatia tu mtaji. Nimemwona ni mtu muungwana sana tangu nilipoenda siku ya kwanza ofisini kwake. Nilipata huduma ambazo sikuzitarajia. Lakini pia hata pale hospitali nilipoenda, nilivyoongea yale maneno alivyokuja kwa jaziba, nilitegemea kwamba aidha angeweza kuninasa hata kibao au kunitia walinzi au kunitia maskari. Lakini alikuwa mtu mwema, akaniambia vitu vya kawaida sana japo alikuwa amechukia, lakini nimemwona ni mtu mwema sana. Ee Mwenyezi Mungu basi nisaidie, kwa sababu Kazola ni ndugu yangu katika imani. Basi anisaidie niweze kupata mtaji. Itabidi nijishushe tu nenzo na itabidi niende nyumbani kwake kabisa. Safari hii siende ofisini, naenda nyumbani kwake. Ah, Aisa kuishiwa kubaya sana. Unamwona ndugu yetu hapo? Alikuwa ni mtu tajiri mno, lakini sasa amekuwa mtu akija kwenye mgahawa kama huu, anakuwa ni mtu wa kuongea peke yake maskini. Aisa, maisha haya kumbe ni mtihani. Yuko wapi huyo? Ndo nani? Nani? Ah, si yule pale bosi Juma. Yule pale, ongea kwa utaratibu. Huwa ni mkorofi sana akisikia watu wanaongea kuhusu kuishiwa kwake. Uwe mtulivu. Atatuamshia hapa. Hasira zote za kuishiwa zenzi karudi kwetu kaka. Kuwa makini. Huyo hapo tu nyuma yako muangalie. Mimi nilihitaji basi uweze hata kunioa. Nioe basi. Nioe wala hata ndoto zangu ziweze kutimia. Nioe. Ilo alata lisikupe tabu kasa. Mimi pia nimechoka sana kuwa bachela. Isipokuwa hapa katikati kuna mambo fulani yalionibana. Kuna kazi bado nazifanya ambazo ni za muhimu sana. Kwa hivyo ni vema sasa ukavuta subira walau mwezi mmoja au na wiki tatu hivi. Takuwa nishakamilisha kabisa majukumu yangu. Nadhani nitakuwa tayari sasa kuja nyumbani kwenu kujitambulisha. Naachaje kukuoa msichana mrembo kama wewe? Naachaje sasa kuishi na mwanamke mzuri kama wewe? Wewe ni mzuri sana na nimependa tabia zako zilivyo, ni mpole. Una kila sifa ya kuitwa Mrs. Katunzi. Kwa hivyo mimi nadhani vuta subira tu, sio mbali, nitakuweka ndani tu mtoto. Una wasiwasi gani kwani? Siku ambayo, siku ya kihistoria kwetu, nimekuleta hapa makusudi mke wangu, tuweze kuzungumza na kutoa dukuduku katika mioyo yetu. Ujua mke wangu nakupenda sana, na wewe ndio kila kitu kwangu. Mke wangu nataka nikuombe tu kwamba uvumilie na hali ya maisha nilionayo. Mimi nitavumilia, tena navumilia sana, kama niliweza. Kukaa miaka zote hizo, huku nafanya kazi kwa watu, na nyanyaswa, na teso. Leo nimepata mtu, anayeweza kunihudumia mimi. Ninasuka, hata nisiposuka, ninavaa vizuri. Unanitunza, unanipenda. Hiyo ni tiketi tosha kabisa mimi, ya kupata raha hapa duniani. Lakini, nakupenda sana, Shumile wangu. Lakini kwa vile umesema leo ni siku ya kutoa dukuduku, acha tu na mimi niongee. Kuna siku nilisikia unasema kuhusu Koko Banza. Eti ulikuwa naye huko kijijini, yani mimi hilo ndo dukuduku langu, mme wangu. Ah, hii, mke wangu, hapo kwa Koko Banza kwa kweli, unataka kufufua makaburi. Hii, Koko Banza tena mke wangu. Kipenzi, hapa ndo nyumbani kwetu. Tumefika kipenzi changu.